Sam bwana Sempejon. Wewe Sam. Mhm. Ah, I say. Unajua ni muda mrefu sana kujaonana mimi na wewe. Ah, siku mingi. More than 2 years. Mara mwisho nakumbuka tumeachana pale Kinshasa. Ukaniambia unaelekea Paris, sio? Ehe. Hebu niambie masuala yako ya music sasa hivi yamekuwa vipi? Unajua mambo ya Mungu, unajua? Mimi mara mwisho tumeachana pale nilikuwa naenda kufaransa kujaribu kujua kombo za mama mnene. Aha. Kujitanua zaidi kimataifa, sio? Ndio. Yeah. Okay. Naanza na mama international kwa. Huko safi. Safi sasa hivi symposium anajulikana. Iko anamjua huko. Kongo vizuri, nimetoka pia kuacha kitu moja, gari moja nzuri nyumbani, Bentley mzee. Bentley saa hizi huko nyumbani imepaki bwana. Acha bwana. Hongera sana brother. Afu nikwambie kitu. Sempejo umekuja umependeza. Umenawili Sempejo. Yule ambaye mimi nilikuwa namfahamu long time, sio wewe yani. You are looking sasa hivi kama mtu ambaye ni superstar kwa music. Tunajua michongo wazee kwa pale hapa. Pale hapa. Okay. Sasa brother, mimi najua kabisa ukijaga wewe Tanzania lazima kuna kitu fulani. Hebu niambie safari umekuja na nini? Hapa nilikuja na CD na album na unasalaji na Kongo. Aha, okay. Kwa hiyo umekuja na music album yako ambayo unataka mimi nikusaidie kumtafuta Teja, yani tajiri wa kuuza hiyo album muziki wako kwa. Aha. Ah, watu wanaitwa music distributors. Yes. Eh. Kwa mimi nikusaidie kutafuta yule Teja. Yes, yes. Okay. Unajua nikwambie kitu. Sempejon, kwamba vipi? Ulipo niachia ile single yako nikiwa Kinshasa kipindi kile unaelekea Paris. Mimi nikaja nayo hapa. Nikaitembeza kwenye radio stations mbalimbali hapa town. Imepigwa sana ile nyimbo. Alafu nikuambie kitu sasa. Wale watu wazima ambao wanapenda mirindimo hii ya Kikongo, aisee, wamependa sana ile music. Labda nikuambie kitu kingine kwamba wewe Sempejon sio tena mtu mgeni labda hivi. Kuna baadhi ya watu ambao ni maalum kabisa, wanajua kabisa there is a musician anaitwa Sempejon. Very good. Sawa bwana. Yeah. Kwa hiyo nafikiri haitakuwa kazi ngumu sana kutafuta Teja huyo tajiri wa kununua music yako, kwa sababu najua kabisa kwamba tukiwasikilizisha hiyo nyimbo wanajua kabisa kwamba huyu mtu ndo yule Sempejon. Lakini bado kuna tatizo moja mimi naliona hapa Sempejon. Unajua mimi kazi yangu na wewe ziko tofauti. Wewe mwanamuziki, mimi ni mtu wa mambo ya clearing and forwarding. Sasa inakuwa kama ngumu kidogo mimi kutafuta hao mateja wanaosema hao matajiri kununua masuala music, kwa sababu si nao sana. Lakini kwa sababu mimi ni mtoto wa mjini na kuhakikishia nitafanya kadri ya uwezo wangu kupata huyo tajiri wa kununua hiyo music album yako. Ah bwana, enjoy. Nimefurahi kunipokea vizuri na kunisaidia kwenye ninachotaka kufanya. Sawa sio? Basi ndio hivyo. Wewe mtafute Teja bosi huyo kununua hiyo album na mimi nakusaidia pia huko. Sawa. Au sio best? Safi. Siwezi kusahau uliponisaidia kesho sasa. Wewe jembe yangu. Ah, wewe jembe bile. Jembe yangu. Unajua Kiswahili siku hizi? Ah, najua. Unajua mpaka jembe? Najua siku hizi naongea mpaka mtu inasikia. Ah, tunaongea Kiswahili. Ah. Sempejon. Welcome to Tanzania, brother. Yeah, thank you my bro. Mimi naitwa Sempejon. Sempejon. Ouais, ni musicien. Sasa mimi natembea huku hivi. Ninatafuta Teja. Kuletea Teja na kupatia Mbongo. Na kupesa bino Mbongo. Basi nishamuelewa, ni simu ina Mbongo. Yaani tukipata Teja tunampa, tunawasiliana naye. Na pesa bino okay. Haina shida. Sawa, asante sana. Mimi naomba niwaache kidogo. Chukua hela na wewe kidogo. Acha tu yani. Chukua soda kidogo. Soda. Soda. Sasa wewe
pigia mimi simu. Namba ile. Asante sana. Haina tatizo bosi. Haina tatizo. Mfungie na mlango. Toa mguu. Toa mguu hapo eh. Suit. Baba. Sasa teja hapa. Fasta. Nani? Yana saa 20. Wanapatikana Kinondoni au Magomeni? Mwananyamala. Basi twende. Mwanangu nitakubadilikia. Una uwezo wa kunibadilikia mimi? Mimi nakwambia kabisa una uwezo wa kunibadilikia mimi. Kipupwe jiangalie ujue. Nijiangalie nini? Dili la kwangu mimi unajua. Dili la kwangu kwani mimi hapa na wewe hapo nani wa kwanza kumuona yule tajiri? Kumuona sio tija kumuona, yani kikubwa kuongea naye. Sasa ungeongea naye vipi bila mimi kukuonyesha? Unajua mimi nilikuwa na nini wazungu wanaita unajua ile nini? Ulikuwa na nini? Na confidence. Confidence mimi mwenyewe nilikuwa nayo ya kumwangalia inaitwa ice contract. Wewe ulikuwa ujiamini? Mimi nilikuwa najiamini. Kipupwe usinizingua ujue. Na kuzingua vipi? Ujue nitakubadilikia ujue. Una uwezo wa kunibadilikia hata kidogo mimi nakwambia. Mimi nishapigwa sana mwenzio. Sikia kipupwe, nikwambia jambo moja ujue. Unaniambia nini? Unajua mimi nimefiwa na babangu mzazi ujue, sijalia. Kila mtu kwenye msiba ni akasifia jamaa, jalia kafa babake hajatoa chozi. Sasa umefiwa na babako ujalia, mimi kafa Kanumba na sijalia itakuja kwa babako. Babako na Kanumba ndani msiba wa kitaifa. Hivi alivyokufa ujalia? Mimi sikulia kabisa. Mimi jangili nakwambia, si ndio wale magemu polini tunaua wanyama. Sikia mwanangu, nimekubali kama hilo kweli. Bora baba alivyonikufa kuliko huyo, kweli msiba mkubwa. Mimi sasa msiba wa kitaifa ije kwa babako. Basi tuachane na mambo hayo hapo. Sasa tunafanyeje? Basi sikiza bwana Kipupwe. Unajua kama mdogo wangu. Ndio mimi nakubali. Hauso bwana eh? Na katika maisha hata kiongozi wetu ile rais. Sawa bwana. Naye ana watu wake, ana viongozi wake, kuna makamu pale, kuna wabunge pale. Wote wanakuwa kitu hichi? Ni kweli kabisa. Mwisho wa siku nchi inaendeshwa vizuri. Sawa sawa kabisa. Mshaona bwana? Kwa hiyo chochote kwenye kitu muungano lazima kuna mafanikio. Ndio maana yake. Mimi naona tuweacha ya mambo. Hauso bwana. Tuungane tu kitu hichi kimoja. Hauso bwana. Hapa issue ni kumtafuta teja. Sasa kama ndio hivyo, mimi ninachotaka niwe kiongozi wa msafara. Twende kicheo. Mimi ni mkubwa kwako. Hauso bwana. Sawa, mimi sijakataa. Mimi nachoomba, sawa bwana. Mimi ni kiongozi. Lakini kwenye lile dili lile sasa. Hauso bwana. Manufaa ya pale yakipatikana, tunagana sawa kwa sawa. Kama kilemba cha ukoka sawa. Yaani lile dili tunakuwa sisi sote. Sisi sote. Yaani mimi na yeye tunagana sawa kwa sawa. Hapo haina tatizo. Hauso bwana. Kwa hiyo tuweke ushirikiano. Tuwe kitu kimoja tuliamini. Tuliamini mimi na wewe. Kama Idi Amini. Basi kama hivyo sawa, tusio tuna paniki, tuwe kitu kimoja tu. Kwenye maisha kila mtu tunakuwa tunaongozana, huyu anamuongoza mwenzake. Hauso bwana. Na tukipata mafanikio yetu tukikaa Oyster Bay, mimi ni kwa Masaki pale tunakuwa tunacheka kizungu tu. Sasa blaza. Yeah. Hapo utatusaidiaje kuhusu hili swala kwanza? Oh man. Labda nikwambie kitu kimoja. You are my friend. Yeah. And you too are my friend. Sisi sote ni ndugu. Yeah. Right? Long time nilikuwa natumia madawa. Nilikuwa teja, nilikuwa tester, you know what? Pia nilikuwa Kelia, pia nilikuwa sambazaji mkubwa sana. Okay. Kelia? Lakini kwa sasa hivi nimeacha hizo shughuli. Sifanyi tena. Never say die. I don't use drugs. Lakini sisi brother, nia na mazumuni sisi ni kutafuta maisha. Yaani sisi ni watafutaji wa maisha, sio kwamba tuna nia ya kutumia. Yaani kama ya mfano kama si vijana wenzako. Yaani ni fighting, tunataka tupate riziki zetu kihalali. I got you. Listen one thing I can tell you. Unajua mteja anapotumia madawa ya kulevya. Sio kwamba anakuwa mtu wa design gani, you know, anakuwa mtu ambaye anafikiri yeye ni kila kitu katika hii dunia. Ni ana mawazo yake yanatoka kabisa, anatoka nje yani ya dunia. Kile anachokiwaza ndio ambacho anakipata katika muda huo wakati yuko steam. Steam. Ameshavuta madawa, kuna kuchoma kwenye mkono, pia kuna kunusa, alafu kuna kuramba. Lakini this time, right now, mimi sio mteja tena. Ingawa nilishauza na nikapata mafanikio makubwa sana. Kwa sababu najua mimi nauza madawa, yule ninayemuuzia anatumia alafu anaathirika. Kwa hiyo navunja nguvu kazi ya taifa. Right now mimi ni ambassador. Ambasada. Wale wa nini ambasada? Mabalozi wa bunge. Balozi. Pia nipo kwa kutetea hilo. Nisingependa mtu mwingine aumie.
sababu nimeshauza sana, sio? Nimetumia, nimeuza, nimepata hela, nimepata mafanikio makubwa nyi nyumba yangu. Yeah, the big house. Yeah, this is my house. This is my house, the big house. You know? Congratulations. Nipongeze, congratulations. Yeah, congratulations. That car is my car. Right? Yeah, yale yote magari yangu mimi. Congratulations. Okay. Congratulations. Okay, lakini niwaelekeze kitu kimoja. Kuna jamaa mmoja yeye ndo bado anatumia mpaka sasa hivi. Mtaa wa tatu after here. Right? Hapo kiingia huo mtaa wa tatu unakwenda nyumba ya kwanza, right? Ya pili, ya tatu, ya nne, kama ya tano. Kuna jamaa yule anaopitaga pitaga pale hata mtaani kwetu pale. Nimeshamfahamu tayari. Sasa yule mimi nimeshawahi kuongea naye. Right? Nimemwambia kwamba madawa sio mazuri aache, lakini imeshindikana. Nimejaribu kumlainisha, nimemwagia maji, nimepaka mafuta ya kula, nimepaka mafuta ya nazi, lakini still giant like now. What? Lakini brother, mimi naona kuna jambo moja. Unajua Mwenyezi Mungu hata ile riziki yake hujui itakuja lini kwako. Eh? Okay. Kwa hiyo pengine ulivyomkataza yule, pengine ni labda ili sisi tumkute akiwa katika hiyo hali aweze kutusaidia na sisi tuweze kupiga maisha. Mimi naona hatuna muda kupoteza bwana. Asante sana bwana. Bwana wewe ni mtu wa kushukuriwa sana. Give me hug. Asante sana. Okay. Right. Asante sana bwana. Bwana mkubwa bwana. Welcome most. Asante sana. Right? Umeelewa maana most ni chai. Lakini angalieni madawa sio mazuri, eh? Yanaharibu nguvu ya taifa. Lakini nilikuwa nafikiria jambo moja. Pengine mtu unaweza ukameza tu. Dogo. Kumeza sio vizuri kwa sababu unaumia koo kwa sababu ile ni gongo. Gongo sio nzuri. Sio gongo. Tuko nazungumzia madawa. Unga no, usimeze. Ukimeza utamunyukia tumboni, eh? Asante kaka. Haya. Bwana, nice to meet you. And you too. Okay. Sio kitu kizuri. Watu wengi sasa hivi wanaasilika kozi ya madawa ya kulevya. Sielewa. Wanakamatwa South Africa, wengine wanakufa, wananyongwa huko. So labda niwaambie tu, maisha bila madawa inawezekana. Trust me, man. Maana mimi bwana kila siku nakwambia kwamba subira huvuta heri. Umeshanipata hapo, eh? Yaani siku zote ukiona shida zinazidi basi ujue neema inakaribia. Bwana Kipupwe. Eh. Mimi kuna jambo ambalo mimi nalifikiria. Jambo gani tena ndugu yangu? Unajua sinaona tunavyohangaika hii mizunguko hii. Unajua tunachoka. Tunachoka kweli. Yaani usiku ukilala homa inakupiga kinoma noma. Yaani unajiona umechoka. Umeona sasa, eh? Mimi bwana naona katika kitu nilichofikiria mimi. Mimi naona tupate gari. Sasa ndugu yangu mimi naye hali yetu ya mkunga ukijikuna unatoka ongelo gari tunapata wapi? Sasa sikia nikwambia jambo moja, huu ni mtihani huu. Tunatakiwa tuufanye tuufaulu. Unajua hii form 6? Na wewe ukizaliwa mjini hapa unajua form 4. Wewe form 4 kweli ndio. Sasa kuna jambo moja. Mimi na ndugu yangu yule. Nishamkumbuka ndio. Sasa unajua siku zote kama ukienda kwenye mtu watu wana heshima zao wenye pesa zao. Na nchi sasa hivi ukienda bila gari mtu akuelewi, anakushusha. Anakudharau kwa sababu sisi hivi tulikutana na matajiri wakubwa. Matajiri wakubwa wakubwa wa nchi. Bwana mimi na kakaangu ile Kingwendo. Yule bwana ana gari lake lile la mkopo lile. Mimi naona tuende yule tukamvaa yule pale tukimueleza yule atatuelewa. Haina tatizo baba, kama wewe unamwamini twende. Au sio? Haina tatizo. Yeye atatusaidia na siku zote wenyewe anakuambia walimwengu kwa kwenye sehemu yenye nia wewe pale pitisha rupia. Kwa hiyo sisi tupitishe rupia yetu. Pitisha rupia. Basi mimi naamini tutafanikiwa bila sababu. Mimi bado kitu ninachokukubali. Kwa hiyo bwana kaka, issue yenyewe ndo kama hiyo hapo hiyo. Unaona bwana, eh. Kwa hiyo hapo issue nipo mimi na ndugu yangu. Tumekaa tukasema hapa hii issue haiendi bwana bila? Na mimi nikamwambia kwamba ndugu yangu kijiji bila wazee hakiendi. Lazima tuwe na mtu mzima mmoja wa kutuongoza. Ndio maana tukakufuata wewe kaka sasa. Kwa hiyo issue tu ni kutaka gari. Gari tunahitaji. Kwa ajili ya kusafiri. Ili kufanikisha hiyo issue. Hiyo issue sasa. Na tunataka gari yako ile, tunajua kabisa mizunguko yetu sisi yote itafanikisha tukiwa na tuna gari. Unajua atakaye uende huku, urudi huku. Na sio gari peke yake, na yeye mwenyewe akiwepo kama dereva. Kama wewe mwenyewe ni kama mhusika pale, ndio dereva wewe kila kitu pale. Kwa hiyo masuala ya mafuta na nini nihangaike mimi mwenyewe. Yani hiyo kama ubia tumeingia mimi na yani hiyo dili inakuwa sasa ni watu watatu. Yani sisi sote.
sisi sote. Kwa hiyo kiwini tunagawana sawa kwa sawa. Sawa kwa sawa. Yaani yoishi uhakika. Yaani jamaa mwenyewe kwanza muonekano wake tu. Yaani anaonekana pale hela ipo. Kwa sababu yule jamaa anaonekana kama issue ya madawa hivi. Madawa. Madawa eh. Yaani wapi anaonekana kama anataka kummezesha mtu madawa. Kwa hiyo sisi hapo sisi tunatakiwa sisi tumpate teja tu. Sisi tumemaliza. Hiyo inshi inafanyika lini? Mimi niko tayari kujitolea mafuta na kila kitu hata kama vipi nitaenda kukopa. Mimi naona kesho asubuhi. Kesho asubuhi tukutane. Kwa hiyo tunakutana wapi? Tutajua sisi tutakupigia simu. Au si? Tutajua tutakutana wapi. Basi ina shida. Au basi tufanye mpango kitu kimoja tutapitia kwangu mimi pale nyumbani. Okay. Nipitie sisi tunaenda zetu. Ni sawa. Basi ina problem. Sio kaka ina shida. Yeye imepita bwana. Fanya hivyo sasa. Yeye imepita. Weka mafuta, mpango wako utakuwa mafuta sisi tutajua tutajisaidiaje. Yeye mafuta na udereva. Mambo mengine ya kula madogo na sisi tutachangia sisi. Haina noma, mimi hata kukopa nitakopa sawa. Haina noma. Karibuni. Karibuni. Marhaba. Salama. Salama. Karibuni. Karibuni. Asante mama, asante sana. Niwasaidie nini wanangu? Sisi hapa mama, shida yetu kuna rafiki yetu tunamtafuta. Kwa hiyo tumeelekezwa. Nasikia amepanga hapa. Anaitwa nani? Mimi mpangaji wangu mmoja tu. Kitali au si? Ndio huyo. Bigi hivi. Lakini hayuko ametoka. Na hujui jinsi hata sisi tutampataje pataje. Kusema ukweli, mimi simuelewi kwa mtampata vipi. Kwa sababu Kitali mwenyewe hana mke, hana chochote huko ndani, sijui kama ana kitanda, sijui ana mkeka, sijui ana msala, sielewi. Akiingia ameingia, akitoka ametoka. Sasa ingine anaingia pia salimii. Lakini mama, hii issue ni muhimu sana. Na hii issue tukimpata yeye ndo tunafanikisha. Ndio hivyo kama nilivyomwambia baba zangu, mimi simuelewi yani ratiba yake. Waweza yani mimi nikawa nimelala yeye ndo anaingia. Yaani sangina anaingia kimya kimya, labda mimi niko hukumini kwangu anaingia kimya kimya, simuelewi. Kwa hiyo tu la msingi lilokuwepo hapa, acheni majina yenu, akija nimwambie. Nimweleze nini akija labda? Sasa hapo labda mama, kitu cha kutusaidia kwamba akija tumwambie kina nani wamekuja. Sisi sote tulikuja. Mwambie wale sisi sote tulikuja. Yaani anawajua mnaitwa sisi sote. Marafiki za au tutumie hivyo hivyo. Sisi sote. Sisi sote. Atawaelewa kweli au majina anaelewa? Hapo kusema hata marafiki. Marafiki zake. Nipeni majina yenu basi baba zangu. Itakuwa shida kuyakumbuka. Itakuwa ya kukumbuka. Yaani wewe ukimwambia yani kama ni kikundi yani cha yaani mko kikundi kimoja. Ni chama kama cha upatu hivi. Haya baba zangu, nitafahamisha sisi sote, nitafahamisha marafiki zako, mabesti wako, sawa? Basi mama, tutahitaji ushirikiano wako. Au kama utasahau, unaweza kukumbuka ile nyimbo sisi sote ya dini. Haya. Ninavyomjua mimi mpangaji wangu yule Kitale, ameharibu na wale ni maaskari. He! Kitale, he, ameshari. Baba, samahani babangu. Kulikuja wanaume watatu wamekuja kuulizia hapa. Wanasema rafiki yao wewe. Mimi. Wanaume hao watatu. Wanasema sisi sote. Sikia. Yaani mimi unavyoniona sina ndugu hata huyu mmoja. Na wala sina rafiki. Ushanielewa? Yaani mimi nilivyozaliwa najijua mimi mwenyewe. Unielewa?
sisi wengine tumezaliwa kimakusudi tu unajua. Sawa baba. Unasoma vizuri. Sasa wewe ukiniambia sio tu kuna rafiki yako kaja. Baba nimekusikia. Kuanzia leo. Baba. Akija mtu kuniulizia mwambie huyo mtu hayupo. Kwanza simjui ilo jina geni nani? Ah baba. Kila siku nasuka-suka, tunaingiza hela, mimi nakuangalia natoka, narudi, una kazi yoyote, ukija hapa unapika nyama, unakula. Eh baba. Zote tunahangaika tu. Za size. Salamu. Unamsuka bure? Namsuka bure baba. Ah. Nilikuwa naogopa shoga yangu, najua nitapibwa. Mimi naona kama wadogo zangu mmekata tamaa. Unajua kwamba tumeshamla ng'ombe, tumebakisha mkia. Eh? Problem, what problem? What is this? Issue is no kikanayo. Unajua nini Blaza K? Waswahili wana maneno yao wanakuambia kwamba ukubwa dawa. Ndiyo. Na ukimwona nyani mzee ujue kakwepa mishale mingi. Kwa sasa wewe ndio kiongozi, tunahitaji utupe muongozo wako utusaidie. Licha yani kwa wewe kaka yetu. Na licha kwa wewe dereva. Yaani vile vile utupe ushauri sisi wadogo zako. Au sio bwana, ili tujue tunafanya nini? Mimi naona kwamba nyinyi mna uhakika kabisa na hii issue. Faidi lilipo. Sasa? Mara kwanza tumeenda mara kwanza. Bahati mbaya hatukumkuta, si ndio? Ndio. Sasa nyinyi msichoke. Sasa. Na washauri kabisa wadogo zangu msichoke. Sawa. Kama kweli mna uhakika na hii issue, naomba mfaiti mwanzo mwisho. Tumeelewana? Kwa hiyo la msingi na washauri kitu kimoja. Twendeni tukaishi pale pale. Yaani tukazagazage maneno yale yale kwa sababu yule mtu yule mama si amezungumza kwamba yule mtu hatabiriki. Yule mtu hatabiriki. Haieleweki anatoka saa ngapi? Anarudi saa ngapi? Anatoka muda gani? Anarudi muda gani? Kwa hili mradi sisi tusikate tamaa kwamba twendeni tukamsubiri maneno yale yale nyumbani kwake. Na mimi nasemaje? Siku zote chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Habari ndio hiyo. Twendeni hamna tatizo. Msikate tamaa mapema bwana. Nyie mna uhakika na hiyo. Kubwa dawa. Kubwa dawa. Kaka letu hilo. Kakaretu lenyewe mwe. Tunde ni tuka mtana huyu. Bari uenda Mungu tunazumani. Tuka nani. Mama. Bi mkubwa. Wenyewe. Mama. Lembo na papo kimya hivi. Wenyewe. Baba mgonge. Mama. Wenyewe mama. Umetoka wapi? Mama hodi. Sinajua. Na huyu anatoka haya mama. Ndio nasema kwa sababu ni sema. Kuna issue gani? Mimi hapa bro, yani unakuwa kama pengine labda mimi naonewa au kama unaninyanyasa kijinsia eti. Mimi nimekuja na hawa kama tumeambatana watatu. Na mimi katika likundi ni bwana mdogo kabisa. Na huyu ni kaka yetu alisema akija hapa atazungumza na wewe blaza. Nafasi yako sasa. Huyo ndo kaka yangu. Blaza mkubwa huyu. Babae. Babae. Kuna issue gani? Samahani. Mimi sina udugu nao. Hao wana issue zao. Mimi ni dereva taxi tu nimekodiwa tu baba. Na ushaji funguo wapi? Sina udugu nao kabisa. Wana issue zao. Mimi nakujua wewe mpangali mwanzangu. Tuangaliana chumba na chumba cha kwa balaa. Tafadhali fanya issue zenu. Mimi dereva taxi baba tafadhali. Mbona unataka kusababisha balaa vipi tena? Mimi na issue zenu tutasemea balaa. Sikilize. Msijifanye mna akili kuliko mimi. Samson, mimi ni understanding. Afu michezo hii yani kitown mimi naijua. Ushaelewa? Ndio. Nyinyi mtazoea kuwapa kesi hao. Mimi naenda polisi kwa kesi maalumu.
kesi. Kama mnataka kunipa kesi. Kama mnataka kunipa kesi zenu za ajabu. Baba mimi dereva tu. Nitau nini? Usinisingue, nitakuja kuua mtu mimi. Mama, jamani mmeniingiza kwenye mkenge. Kama mnataka kunipa kesi zenu za ajabu, hapa mmesanda. Mimi mwenyewe unavyoniona sina akili. Hawa sio mie. Mimi dereva taxi babangu. Sikize vizuri. Eh baba. Wewe ujua unaonekana mkubwa kuliko nzi. Mimi mtu mzima hapa. Lakini kumbe wewe ndio pumbavu una akili hata moja. Mama yangu. Nyesi unajifanya nini? Sasa nataka nionesheni kama mimi mwenyewe mavi. Msanisema nyinyi mapolisi sikilize vizuri. Mapolisi michezoni yote naijua. Na singizia watu kesi afu mmeenda. Watu wanaenda jela wanapata shida. Afu wewe mtu mzima kumbe ndio baba. Baba. Jamani nini? Nitanikuta kwenye gari. Twende. Unaenda tulia kwanza tulia nini? Amani. Kitu gani kichoaleta? Yaani yule pale ndo kutia bongi la bichu kumbe unijui vizuri nitakutia bichu mwanangu. Amnijui vizuri mimi. Sisi samee mwanangu. Sasa ngoja niwaonesheni bichu. Bichu tutaki sisi bwana wewe. Hatutaki bichu yako. Wange. Chakuleta undanda. Mimi mwenyewe mavi vile vile. Hivi wanu zangu, hivi nishwa ina gani? Nishwa gani nishwa kupiga na makofi? Nishwa inapigwa bila sababu nishwa ina gani? Ngoja nikwambie jambo moja kaka. Ndio mimi nakuelezea. Mkataba muhimu bwana. Lakini kumbuka kaka, wewe umeshiba sana dini. Na maandiko yanasema akupigae shavu la kushoto na wewe mgeuzie shavu la kulia. Sio hivyo. Haiwezekani kitu kama hicho mwanae, kwa sababu tumeenda kwenye dili. Nishuna naona kama nishuna problem, inakuwa nina problem. Jamani samani. Mimi nisha ingia na wasiwasi na nishu, sawa? Pamoja menichagua mimi ndo niwe mkubwa wenu na kila kitu. Lakini nishu mesha kuwa na sisi nayo. Mimi naomba tuandikisheni mkataba. Samani sana. Nisija mimi mshuwa siku alafu ikeja kwa lako wangu, sawa? Nisija mimi nganitia ndimu, tafadhali. Kaka unajua katika maisha, umesikia bwana ndugu yako ndo zamana. Mimi ni mdogo wako. Kabisa wa damu. Ndio nini? Si ndio hivyo, yani mimi ndo kama zamana yako. Mimi siwezi nikakudhulumu wewe kakaangu. Tafadhali, pesa haina udugu. Ninakwambia kabisa pesa haina udugu. Na kazi nashaiona hii ni ngumu. Na mimi nishapoteza mafuta yangu na kibao nishakopakopa kwa watu, ni aibu. Kwa hiyo sipendi mnichanganye. Hapa mkataba tu. Wewe una peni na karatasi? Nitakosa wapi? Basi tufanye hiyo mipango yetu, sainishane kwenye makaratasi. Tusainishane, si ndio? Mkataba naandika mwenye na ushahidi na kila kitu. Hakuna, mkataba naandika mimi. Kama ifuatavyo. Tuko tayari kuandika mkataba, ngoja kwanza. Tuko tayari? Sisi tuko tayari. Kwa sababu naona hii shume na nizingua zingua hii. Zi mwisho wa siku hapo ikaji sije kaa balaa pamoja na ndugu zangu. Pesa haina udugu. Haya, mkataba kama ifuatavyo. Basi andika na Salehe. Haina tatizo. Tarehe ngapi leo? 26 bro. Tarehe 26 mwezi gani? Wa tisa. Mwezi wa tisa. Mimi Kingwendu. Dereva wa taxi. Na la babako hapo. Nimekubaliana nao vijana hawa kwenye hii inshu ya kumtafuta teja mpaka pale atapopatikana. Sawa? Na inshu itapokuwa sawa. Kuna hela nyingi zitapatikana, hela nyingi. Inasemekana kwamba vijana huyu jamaa akishampata basi itapatikana hela nyingi. Na vile vile kupatikana kwa hela nyingi hizi hakuna kudhulumiana. Haswa. Pasu kwa pasu kilichopatikana. Sahihi. Na teja mwandike kwa sababu naye anahusika naye hapo kwenye huo mkataba. Okay, sahihi ya kwanza kabisa na, kwa wale wenye dili. Kwa wale wenye dili
kijana mdogo wangu Lingo pamoja na rafiki yake nani? Kipupwe. Kijana anaitwa nani vile? Anaitwa Kitale, yule mama alivyosema Kitale anaitwa. Kitale. Sahihi ya Kitale, sahihi ya Kingwendu ambaye ni dereva wa taxi. Jamani, huu mkataba acheni masiana. Wewe sahihi hapa na wewe saini hapa. Wewe saini hapa. Mkwame ni saini kabisa. Au tusainie tu na sainie tu. Ah no, wewe hamna hicho kitu. Saini kwanza wewe, saini hapa. Saini. Hili la uhakika. Ni big money, yani ni deal kubwa. Unajua hapo milo yangu nyeupe hapo. Unajua nini? Yule bwana katupige kwa sababu hajajua nini tunachomtafutia. Unajua kwenye miti hakuna wajenzi. Na yule ametupiga hajajua sisi tuna shida gani na yeye. Lakini mimi naona bado tuna nafasi. Tukakae naye, tuzungumze naye. Busara zako wewe zinahitajika. Yaani wewe pale unahitajika umwimu wako naeta tunakaa naye tunaongea naye kiume. Naam. Kwamba yeye ndo ana maisha yetu. Nusu ya utajiri wetu sisi anao yeye. Wende na peni. Iya. Yeah. Haina tabu. Haina shida. So ushandikisha na mkataba mimi sina mashaka. Kwa piani hapo mbuzi wa bwana Heli. Msiki mmekuja mwenyewe jamani hataki. Kwanza anasema hawafahamu. Hana ndugu, hana rafiki, hana chochote hapa, hana jamaa. Kwa hiyo hawafahamu. Jingine kikubwa zaidi. Nyinyi ni maskari, eh? Mnakuja hapa jamani, naombeni saki. Hata sitaki jamani. Na waombeni tafadhalini baba zangu. Yule mtoto mzee ametaka kunipiga. Sawa mama. Kwanza nikutoe shaka. Nikutoe na wasiwasi. Sisi sio maskari wala sio mafande. Sawa. Sisi ni watu wa maisha tu, kustruggle katika maisha yetu. Sawa mama. Unajua kitu kimoja? Ndio. Yule bwana haelewi na hajijui kama yeye ni dili. Umeelewa? Ndio. Lakini angejitambua kama ni dili asinge tupiga siku. Mimi nimepigwa. Umepigwa? Tulikuja mara ya pili hapa mama ulikuwa haupo. Si ulienda kisimani, si ulienda kwenye mishemishe? Ndio. Kanipiga mimi mtu mzima makofi. Mpaka vijana wamenikuta kwenye gari. Sasa mama. Tunakuomba kitu kimoja. Fanya kila njia. Uli bwana humtambulishe kwamba wewe unahitajika kimaisha. Sisi tunaye tajiri wetu. Tuna tajiri mkubwa kabisa namhitaji yule bwana. Anahitaji watu kama wale. Umenisoma mamangu? Unanielewa lakini? Nakuelewa. Ana mipesa ya ajabu, ana mihela mingi. Hiyo issue kikamilika ikiingia kwenye mstari. Ina maana kwamba sisi tajiri na wewe tajiri. Sasa nyie mnataka mimi nimwambie nini? Kwa hiyo mama hapo sisi tunachokitaka sawa bwana, wewe ujue yule ni mama mwenye nyumba wake. Umeshaelewa eh? Kama mama mwenye nyumba wake, sasa na isitoshe vile vile wewe ni kama mwanao. Umeona? Kwa hiyo unaweza ule ukakaa naye, ukamnyenganyenga, ukampa mawili matatu, ukamshawishi atakuelewa, ataingia tu kwenye line. Sasa. Afu licha hivyo sasa. Unaona nyumba yako hii? Hii nyumba yako utabomoa yote hii na kuhakikishia maisha yatakuwa mazuri. Kweli? Utajenga bonge la nyumba. Hapa kiwanja chako kimesha wapi mwisho? Mwisho kule kule. Mwisho kule? Eh, mwanzo hapa. Pale? Pale unaweka banda la kuku. Unakata huu mnazi tunakupandishia mishoki sasa. Pale mwashoki, hapa mwashoki. Nafasi kibaki swimming sasa. Mapesa mengi. Alafu kingine mama. Hiyo issue kama itakuwa level. Wewe na tunakuingiza kwenye issue yetu. Tutakuwa mmoja mwenzetu. Nani ni mwenzetu? Ni watatu mnanambia kweli? Samani mama, una leseni? Ah, sina. Ah, sasa kama una leseni sisi tutakukatia leseni, tutakununulia na gari. Unapendelea gari aina gani? Mimi na mimi bireva nitakuwa na nisa gari. Utajiri wa mama. Niachieni hiyo mimi hiyo kazi. Hiyo kazi yule mtoto, si unajua? Yule ni kama mwanangu wa kumzaa na naishi kwangu, mtoto kwa mama. Na kwa hiyo kwa lolote lazima utakavyomueleza ataingia. Na hata ulokorofi wake na utatulia. Kwa sababu waone ya wapo watu wa korofi kama alshababi na hatari wa korofi sembuse bwana na hao wametulia. Kweli kabisa. Kuna korofi alshababi. Kweli kabisa. Na wenyewe wametulia. Labda nani namba za simu kama anazo? Na simu na. Basi nipe hiyo simu yako ni mama. Muamini mtu anamvi huyu ni mtu mzima kabisa. Ni mtu mzima. Yaani hapa nimefika na mimi nahisi nishakuwa tajiri.
Ndio maana yake. Yeah. Yule mtoto ana deni na mimi. Watengeneza tu ishi. Mama, hii hapa nimesave deal kipupwe. Deal kipupwe. Ili ukumbuke nimekuwekea na msitizo kwamba ni deal kipupwe. Ni deal la. Yaani naona nyumba yangu pia nitaitengeneza vizuri masmenti. Usiseme sana mama tena endelea. Sisi tunashukuru sana. Sije mumeo akatukuta hapa mama baba. Mama shikamoo kwanza. Tukusalimiane. Mama huyu mtu. Eh bwana. Mwelevu. Mungu mkubwa bwana. Mama atabadilisha hapa. Sana sana. Sipati picha ya tiles zake hapa. Hapa tutamwekea mradi. Usikonde mama. Utengeneza. Blaza. Gari tano zinapaki hapa? Zinapaki. Tano. Hapa zinapaki. Ah kweli hali ikisimama hapa noa pale banda la kuku kushoto. Mungu ashukuriwe. Kataji mapema. Lakini yote pata utajiri. Sasa usimwekea mtena kawaida ungo. Kule ungo. Kule. Basi baba, wale nia yao hawana nia mbaya na wewe. Nia yao ni nzuri tu, ni kutaka kukufanyisha wewe uwe na mambo mazuri. Ni kutaka kukuelekea wewe mambo mazuri ya kwenda majuu kwa Ronaldo. Unajua nini bi mkubwa? Unajua mimi niko understanding. Ansa. Ndio. Afu mimi najielewa kuliko wewe unavyonijua mimi. Ndiyo baba. Chani sawa vizuri. Ndiyo. Mimi nimekimbia ndugu zangu, nimekimbia rafiki, nimekuja kuanza maisha upya hapa kwako. Mwalisama. Ndiyo baba. Rafiki yako sasa hivi ndo adui yako. Ndugu yako ndio adui yako. Kwa hiyo mchezo ambao unataka wewe kucheza, mimi nishausoma wale majamaa mapolisi. Hamna. Yaani baba, si unaelewa mimi ni mtu mzima? Kwa hiyo nimewaanzia mbali mpaka tukafikia stage hii mpaka nikaja kaa na wewe. Hawa na nia mbaya na wewe. Siku ya kwanza mimi nilijua kweli nia yao mbaya walivyokuja mara kwanza hii. Lakini hii walivyodi mara pili nikaona hamna. Wana nia nzuri kweli kutaka kutoa utajiri na nia yao nzuri walikuwa nayo wewe. Du. Ni mkubwa sio kaniingiza kwenye mikanyenge. Mimi siwezi kukuingiza wewe. Wewe ni kama mwanangu nilokuzaa. Yaani nikikuingiza wewe ndio nimemuingiza mwanangu. Ndio. Unajua nini? Siku zote dream zangu ni kwenda Ulaya. Imefika hiyo. Njia iko wazi hiyo. Lakini sasa hivi Mwakiembe katoa macho. Yaani huyo Mwakiembe katika swala madawa za sasa hivi akikutia mikononi umekwisha. Unaelewa vizuri? Yaani usiwe na wasi. Mimi nina wanangu wako South Africa, wamekamatwa, na wanangu wako Brazil, na wanangu wako China za sasa hivi wamekamatwa msala. Yaani baba yangu, yaani hakuna mambo mabaya, sio maskari, sio mapolisi, sio wapelelezi wale. Yaani wana nia nzuri na wewe, ikubali tu ishi. Yaani akikupata wewe mambo mazuri. Unajua kwenda Brazil, kwenda nchi za watu, sauzi wapi? Unabidi uwe na passport na visa. Hivyo vitu viko tayari baba. Yaani hapo ukikubali wewe mambo yetu yameshanyoka. Wapi tunapataje? Nikae nao mwenyewe niwachunguze nijue. Kama msala mimi najua umsa. Sasa baba. Usinichukule mimi ng'ombe. Mimi ni understanding najielewa. Yaani baba yangu hilo ondoa kabisa. Hilo likate kabisa hapa. Yaani eka ile unaonekana uko nje. Yaani mimi nahisi kama ushafika baba. Basi usikiliza. Waambie waje. Sawa. Wapigie simu. Waambie waje. Mimi nawapigia simu sio na wasi. Ili sindo zala mentalele. Yani mtu unakaa, unahili wala lile mwanangu. Yani zali linakuja linakudondokea tutish. Afu mzee yule. Sasa hivi mimi nifike Brazili jamani kwele. Brazili ile poo. Ukwaza unakaa maskani hivi. Mala Ronaldo kapita. Mala kapita Denlisoni. Mala kapita nani ule wa hivi ule Roberto Carlosi. Mala kaka uyo. Unauchuna unaangalia. Mala kitale kajishobokesha faster to wangu. Mala umetusua milioni 200 hizo. Du. Kirudi hapa unawacheka tu watu. Bi mkubwa. Hii nyumba yako mimi nikirudi naibadilisha. Baba. Sasa hivi anza ujanja vigae tu. Jenga vigae nyumba nzima. Hamna tofali wala nini, unainua msingi kwa vigae. Tofali vigae. Bati vigadi, kitanda na chombo cha vigae. Mimi naona
mengi tumekusha yaongea. Ndiyo. Na tukiongea vitu vingi tutakuwa hakuna la maana sana. Inakuwa vieti maana. Mimi nadhani cha msingi kuna vitu ambavyo tunatakiwa sasa hivi tuviandae. Tunajua kama tuna safari hapa. Kuna kitu kinaitwa passport. Yes. Na ndo safari. Passport ndo miguu. Ndo manake. Passport safari itakuwa hakuna. Kwa hiyo sasa hapa mimi nadhani mheshimiwa kabla hatujamfikishia tajiri chochote kwanza kuna vitu tunatakiwa tuvisolve sisi wenyewe. Kwa hiyo tungerahisisha apate passport hata yule akishapata taarifa au akishakuja huyu moja kwa moja inakuwa safari tu hakuna kuhangaika. Labda tu umuulize passport unayo baba? Passport ndo nini? Passport baba ya kuruka na ndetele juu ndege. Yaani huu mwaka wako baba wewe uliko jijui? Kitabu kile cha safari mwaka wako baba. Passport sina. Yaani ujue nini kaka Kitale? Unamjua Maradona? Yule mchezaji mpira anaovuta unga maarufu duniani. Sasa huyo bosi anaokutafuta wewe Maradona mwenyewe akiwa na shida anamtegemea wewe katika yaani huyo bosi yeye ndo msimamizi wa pia Maradona. Yaani hela. Tukitoka hapa tukienda huko tunafikia kwa kina Maradona. Sasa. Na maisha yote la. Yote 9 10 kwanza na swala passport. Hauna. Sasa hapa kaka labda wewe kama mtu mzima na wewe una mawazo yako. Kwa hiyo labda kuna jambo moja hivi. Tungefanya kitu kama mchango fulani hivi. Mchango. Mchango vipi? Mchango kile unulie ufanye. Yaani mchangie. Tufanye pasupasu fulani, tufanye mishimishe, tuchangishane. Na wewe mwenyewe ukiwemo. Unaona mchango na naye mwenyewe si akiwemo. Kwa sababu nesi issue. Sisi sote. Wewe mama mnajadiliana na sisi tunaenda kujadiliana. Jinsi gani? Unajua process na passport ni ndefu. Huyo mkongo yuko wapi kwanza? Maana sio tunachangisha habari za michango. Huyo bosi yuko wapi? Au utaenda kumuona na hivyo? Tutaenda kuna na naye tu. Sikiliza basi. Kwa nini huyo bosi asitoe hela passport? Na labda kingine cha kumsaidia kwa sababu yule ni bosi na unajua tusifanye uswahili. Unaona? Kwa hiyo sisi tunachokitaka kukurahisisha wewe unapopata passport yeye akija yeye moja kwa moja safari. Kwa hiyo ni kurahisisha. Kwa hiyo ni ile kukutana na mimi kishanuka kachamba milioni ya hela. Tunapiga paspasu milioni 200 milioni. Kandi lenye bei gani? Hela nyingi. Yeye usiongee baba. Hela nyingi. Pesa za kutosha mabilioni. Hivi milioni ziko 1000 inakuwa ndio nini wanaita? Trilioni. Bilioni. Trilioni. Bilioni. Sasa tukienda huko inakuwaje kuhusu Kiingereza? Mimi sijui Kiingereza. Kiingereza simple baba. Unapewa vidonge tu unameza unakorowanya tu. Anya. Wazungu noma. Ukifika tu pao unapewa vidonge unameza. Tena biwili. Vidonge anaongea Kiingereza. Ndio maana yake unasema singeli tu how are you fine? Would like to know where have you been? Yote 9:10 kuhusu mchango. Mimi nitajitolea. Waiona hii banki yangu. Hii ina gharama kubwa mno nikiuza. Ndio mama. Pete yangu hizi nitauza. Najua vitarudi zaidi ya hivyo. Sana. Hongera sana mama. Na moyo sana. Hongera sana mama. Basi habari ndio hiyo. Sisi mimi naona mama. Sisi na wenzangu hapa tutakaa tutajua sisi tufanye nini. Tutachangisha wenyewe na wewe bwana Kitale na mama hapo tutajua na nyinyi jinsi gani mtafanya. Mtafute bei gani? Mimi kama mimi. Huyu mimi na walakalaka huyu. Passport ina hela nyingi sana. Haina hela nyingi. Kwa sababu tunaitaka kwa sasa hivi lazima tutatoa 2.5. Alafu kwa huyu anavyoonekana usoni pesa yake haina gharama. Anachukuaga tu. Sasa kwa msingi huyo hata 100,000 sio mbaya. Laki moja. Unajua katika mihangaiko yangu leo tokea jana tokea juzi. Sijapata hata senti. Ila kutokana safari. Hiyo hela mimi naipata leo. Basi sawa. Leo tu. Hongera sana. Yeye atakuwa mkija kwa mnesa kwa nisubiri hapo. Nusu sana. Basi ina noma baba. Unajua yani yake mimi sikuamini. Yaani pamoja na kufurahi na kucheka sijaamini macho yangu. Bwana hili kweli imekubalika? Yaani mimi nilikuwa naona hili ni magumashi. Lakini kadri
tulipokuwa tunafuatilia. Naona sasa maisha yamekuwa levo. Umeona? Mimi nimwambia ni ndugu zangu. Tuvumilie, msikate tamaa. Twendeni, nimewapa ushauri, twendeni tena kwa mara nyingine. Yaani na ishu kubwa ilikuwa kumpata teja. Kwa sababu ile ndio pesa yenyewe. Kwa mujibu wa sheria. Ndio. Wanangu, tusikate tamaa. Kwa hiyo bana, mimi nimefurahi sana. Ndio. Lakini jamani, tusijisahau kuna jambo moja hapa la msingi sana. Okay. Kule kulikuwa kuna zoezi zima la mambo ya passport. Pale kuna mchango. Mchango ulikuwa bei gani unalisema pale? Ilikuwa ni shilingi 600. Kwa hiyo tunafanyaje hapa? La msingi hapa kwamba tutie nia. Mwache ule limama. Mnaelewa? Muwe ngangali. Muwe vidume. Ili tupate maisha haya, sawa? La msingi kwamba kila mtu hapa gangamali apate laki hizi mbili mbili. Wewe laki mbili, wewe laki mbili, mimi laki mbili. Unajua nini bwana Ringo? Mimi babangu leo kuniambia kwamba katika maisha usikubali kuwa nyuma nyuma kama mkia wa mbuzi. Una faida kwa mfugaji wala kwa muuza supu. Mimi naona ile jambo mimi naye tutalikava na yetu mtu gani majukumu wewe. Mimi naona bwana kaka kuna jambo moja. Umeshaona bwana? Kwa sababu swala hili la michango mimi naona tuachie sisi. Ndio maana. Kwa sababu kule kuna bibilei kule. Alafu kuna kitale. Yupo huyu bwana, nipo na mimi. Mimi naona ile swala hili tuachie sisi, tutachanga. Sawa. Wewe jukumu lako lijaze, ujaze mafuta tu gari basi. Mimi naongea na watu vizuri bwana. Masala mafuta ni niachie ni mie. Basi. Haina tatizo. Ni mie. Sasa la msingi kwa furani ni kuwa naye. Nimejisikia raha duniani. Mimi naomba. Mguu kwa mguu. Kuna kagrosari fulani pale. Kwa mama K. Twendeni kwa mama K. Tukapate hata mbili mbili. Biyezetu mwe. Umeona? Pia msijisahau. Haina shida. Tunakunywa lakini tukiwa na akili kwamba tunatafuta passport. Ndio. Na mimi nikiwa kwamba nina akili kujaza mafuta gari yetu. Basi let's go. Basi. Tusipoteze muda. Haina shida. Habari ndio hiyo. Tukalipongeze. Dili limetiki bwana. Yaani ndio zako ni mtu safi sana. Huyo kaka, huyo kaka, huyo. Bwana wasiwasi. Sasa na lazima tucheke kizungu. I see. Chako charema na kitazama magoti na piga pare iri nisamewe sema bwana cho baba cho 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 hivi baba kustarete na nyumba hii ya kwako au jeuri tu. Kwani tatizo liko wapi? Sitaki kelele na wewe. Mimi ninachokitaka, nataka raha yangu ya kodi. Hivi ninavyokuambia hapa, nimeanza kukaa hapa tangu saa 7 usiku. Mpaka saa hizi niko hapa. Na leo nikasema ta, nimekaa saa 12 ili kwa ajili ya pesa hiyo. Nataka pesa yangu sasa. Ngoja nisikilize mzee Magema. Ili hapo kuhusu deni lako hiyo halina shaka. Mimi naenda kwenye mishemishe zangu mara. Wewe unisumbui kitu mpumbavu. Nisikilize mzee. Nataka pesa bwana. Nataka pesa yangu bwana. Ndio pesa utapata. Hii sitakataka. Nyumba inafanya nipei. Ngoja nikwambie, hela yako utapata. Naenda kwenye mizunguko yangu utapata zaidi ya hiyo, nakwambia, na fidia yako mimi nitakupa. Nasema fidia nini? Kwa nini nataka fidia huko? Kwa hiyo unatakaje? Kwa nini nyumba serikali? Kwa nini unatakaje? Hii serikali hii. Wewe unatakaje? Nataka hela yangu. Hela utapata. Nataka hela yangu ya kodi. Ndio hela utapata. Nasema mimi umekuwa utata huo bwana. Masikia. Huo umekuwa utoto. Sasa ngoja nikwambie. Umeshaelewa? Kwanza unajua sasa hivi unaongea na mtu mwenye pesa zake? Wewe usingepanga kwangu hapa. Unajua sasa hivi kama unaongea na mtu. Nasema usingepanga kwangu mimi wewe. Mimi na pesa, wewe unalingia kijumba hii, nyumba hii katika nyumba hii. Hii takataka tu hii nyumba hii. Come on. Nasema kitu kimoja unasikia kama kitu bwana. Nakusikiliza. Mimi nyumba hii sijaokota. Mimi nyumba hii nimefanya kazi mpaka nimepata. Mpaka nimekuwa hapa mwanzo hapa. Nimpata kwa maana hata hapa. Kwa taarifa yako sasa nikiangalia mandhari ya hapa hii. Pale anakaa engineer pale. Mimi mwenyewe hapo napiga suti au moka. Anakuja na grader anavunja kote, akishavunja pum. Namwambia kujenge bonge la jumba. Hizo zabunuasi hizo. Tafuna lolote wewe. Hizo zabunuasi. Una lolote utakuwa wewe bwana. Nitakuwa mimi na nitakuwa na pesa zangu bwana hapa moka. Naomba yangu. Naomba yangu. Una hela gani? Unakuja nakupa milioni 5 bilioni. Na bwata bwata ya huko. Una lolote wewe bwana. Utashindia hivyo hivyo msuri. Sisi tuna jeuri. Ndio. Mimi na jeuri zangu wewe. Si mwenye wa zamani. Pesa ungejua pesa nilizo kwa nazo mimi. Mbavu kweli. Kwa nini tafe tu? Wewe nyama yako. Mimi nyama? Nyama yako wewe. Msiliwi pumbavu wewe. Mimi naliwa ovyo ovyo. Utatawa tu pumbavu wewe. Mbavu kweli kweli. Hili huyu mda wote. Utakaa ni wapi? Lakini utakaa tu muone kwa kama unama. Pumbavu kweli kweli. Yaani nyumba hapa chukulia poa. Alafu anamwambia, "Eso hiyo nyama yako." Mimi nyama. Pumbavu kweli kweli.
Nyumba hii nimesema mwenyewe mpaka imekuwa hii. Nyumba hii mpaka imelalewa imekuwa kubwa hii. Nyumba imekuwa sawa kwa ajili yangu mwenyewe. Leo alikunitisha kisha tutoi. Ndio, najenga Masaki, najenga Masaki. Bwana baba yuko hapa. Mkaba yuko mkaba. Si unajenga Masaki utaweza Masaki bwana. Si sonye wewe kwa bwana tu. Ndiyo swahili. Nambie. Habari za kazi bwana. Safi, mambo vipi? Hebu na poa pole na majukumu. Nashukuru ndugu yangu. Mambo mengine vipi? Mambo yanaenda kama Mungu anavyopenda. Naona karuka kidogo, kana nuru nuru kiaina. Ah, bwana biashara imekuwa ngumu kidogo kidogo, tunashukuru Mungu. Ila hapo ungewekea hata na unga unga kidogo, vitu vya binadamu vya lazima vile. Kama unga, mchele, sukari kidogo ingekuwa safi. Lakini umevikia vitu vya kula kula tunani what is this bwana? Na nduliza nduliza kidogo kidogo, nikipata mtaji mkubwa nitaweka unga. Okay, so tuache ndugu yangu. Eh. Eh bwana, mimi kama unavyonijua kazi yangu ni taxi driver. Ndio. Umeelewa? Kama ni taxi driver kuna issue nimeipata. Ndio. Hiyo issue mwanangu ni deal kubwa. Yaani likitiki tu. Wewe bilionea, mimi bilionea. Hata kidogo. Haya. Bwana taxi kubwa. Mbona nitisha? Sio nakutisha. Yaani likitiki na uhakika 100%. Lazima litiki. Sasa niko na kitu kimoja. Unajua mimi nini? Hawa jamaa wamenipa issue kwamba nitumie gari langu. Mafuta juu yangu na kila kitu. Bonge la issue hiyo. Mkataba kwenda bendi, mshandikishana kila kitu. Umeona eh? Yeah. Kwa la msingi nimekuja kupozi mali hapo shilingi 1,050 tu nikaweke mafuta, alafu niingie kwenye issue yenyewe uliji. Mimi wiki yote biashara ilikuwa nzuri kwa upande wangu. Sawa sawa. Na nimeduliza hapa. Kama dakika 15 tungechelewa ni kwa ni yangu ikachukue mzigo. Aha. Sasa unavyoniambia tena kwa 1,050 na hiyo yenyewe mpanga kwa ajili ya mzigo wewe unachanganya kwa kweli. Sio si. Sikia. Wewe hiyo swala la kusema kuchukua mzigo kwa hii leo. Mimi naona kwamba sitisha kwanza. Kwa sababu hii tunatakiwa leo hii. Na leo hii nadhani kwenye saa 12 jioni mambo yatakosa. Utajaza duka hili, achana hivyo hivyo hela. Utajaza duka, utanua mzani hapa na kila kitu, utaweka nani? Yaani vitu vya lazima vya adabu utakuachia tu ndugu yangu. Wewe nipe shilingi 1,050. Mambo yatakuwa safi baba. Kweli ndugu. Usisononeke kilo safi tu. Sawa, kilo safi sikia ngwambie. Hii hela biashara. Na hela biashara inapokuwa kaa kwa mtu kwa muda mrefu mzunguko na kwa mdogo kwa pandango mimi. Ndio ndio. Na kuheshimu na ndio maana nakupa hii pesa. Na ndio maana nikaja kwa mdogo wangu. Naomba tusizumbuane au tusizinguane. Haina tatizo. Yaani ndugu yangu mimi na uhakika 100% tu. Ni issue nzuri baba. Yaani wewe utanenepa, ndio hamna mtu mwembamba duniani. Mtu mwembamba hakuna. Sasa ndugu wangu, katika 50 naona imepatikana 40. Chukua hiyo 40. Ah, sio mbaya. Chukua 40. Hii ndatia lita zangu 10 hapa inatosha, lita kama 20. Eh bwana? Mimi naona safi. Kwa mapema tu. Lakini naomba uniamini ndugu yangu. Sawa, hamna shida. Usiwe na kinyongo dili likaenda vibaya. Ah, mimi moyo wangu safi kwa sababu umeniambia kwamba utapopata dili lako ndio fresh, mimi nitanegea msingi mkubwa kwa biashara. Yaani usikonde. Poa. Pamoja baba. Haya noma, safari njema. Okay, kiroza. Inakuwaje ndugu yangu? Livu. Yaani mimi nasema leo na bahati kwa sababu mimi nilikuwa nakufikiria wewe nitakupateje. Nimejaribu kukutafuta tafuta nimekukosa bwana, ukitaka kuwa tajiri bwana kila kitu kinaenda sawa. Mungu kafanya pesa tumekutana barabarani. Hivi dili. Mimi nina shida na wewe ya muhimu mno. Nataka unitafutie nyumba. Nataka unitafutie nyumba nzuri ya kununua. Umi. Shakuelewa ta. Nataka nyumba ya kununua mimi hapa yenye kila kitu, yenye bedding room, yenye sitting room, yenye room ndani safi zenye silo balansiwa, yenye jokofu, yani full furniture, jokofu, joketi, kila kitu kiopo humo ndani. Yani kwa bahati mbaya Barack Obama akirudi tena hapa nchini afikie katika nyumba yangu. Kisha kupata ta. Sawa. Shakuelewa ta. Usiniangushe mwanangu. Wewe usijali. Mimi nakuamini sana kuliko unavyojitegemea. Sasa mimi nifanye pilika katika siku ngapi? Yaani ikiwezekana hata leo jioni unipe hiyo ratiba kwamba nyumba umeipata tunaenda tunaiona, kwa sababu mimi nataka nikiipiga ile hela nisiende benki. Benki foreni nje naweza nikapata ajali ya pikipiki hela zikaibiwa. Natoka kule nachukua hela yangu nakuja nalipa kwenye nyumba, maisha yanaendelea.
Kwa sababu mjini hakuna baba mwenye gari, baba ni mwenye nyumba peke yake. Basi niachie mimi. Nimekuambia unitafutie nini? Eh, yani wewe mwanangu, yani wewe kweli wewe sio mchezo. Nimekuambia unitafutie nini? Sio hoteli ya kununua. Sio hoteli, nataka unitafutie nyumba ya kununua kwa sababu muda sio mrefu mimi kuna mshindo nitaupiga hela nyingi sana kama ya hepa BOT. Sasa hiyo hela nataka nikiipiga nisipeleke benki. Naweza nikaipeleka benki kwa bahati mbaya njiani nikapata ajali hela zangu zikaibiwa. Na maana kadikipiga mshindo wangu kule nakuja moja kwa moja nalipia nyumba yangu na kuwa baba mwenye nyumba mjini hakuna baba mwenye gari. Baba ni mwenye nyumba peke yake, sawa? Nitafutie nyumba ya kununua, sawa? Nyumba ya kununua. Nyumba ya kununua. Next nikikamba kitu kikutana inabidi unipe majibu ya uyakinifu. Umenielewa bwana dalali? Haya. Ungopata hela wapi? Nimepata shughuli na dakika. Hapa katika swala zima leo tulikuwa linasumbua ni pesa. Katika masuala yetu ya usafiri ya passport kulikujana, usio bwana. Sasa basi. Pesa ipo imeshapatikana. Sawa. Kilichofuata sasa hivi twende tukajaze fomu na vile vile tumtafute yule kijana bwana Kitali twende naye akapige passport size. Sawa? Ili tuanze kufanya process za passport. Tumeelewana? Mama tuko pamoja? Maana alikuwa mchawi ni pesa bwana. Pesa zipo zishapatikana. Hey, ile baki ni process hizo zilizobakia tu bwana. Akapige picha kijana yule, tufuatilie fomu tukajaze fomu. Apate passport ngoma iende sawa. Sawa sawa baba. Sawa sawa. Ila sasa mimi nasema Mwenyezi Mungu ameshatujalia. Tumetoka kwenye mtihani mkubwa. Mpaka sasa hivi tumefikia hapa ni pepesi tu. Kwa hiyo iliyobakia tumuombeeni Mwenyezi Mungu atujalie. Mwenyezi Mungu kwa baraka zake utujalie. Amen. Mwenyezi Mungu atuondolee husda. Amen. Na hasada yote. Amen. Mwenyezi Mungu atujalie mwenye kijicho na sisi. Amen. Mwenyezi Mungu kutokee joka limkate mbaya. Amen. Mwenyezi Mungu atujalie mwenye ubaya na sisi akamtia ndani ya magari avunje vunjike vunjike. Amen. Mwenyezi Mungu atujalie kwa baraka zake. Alhamdulillah. Wala haula wala quwwata wala billahi lazim. Sasa wanangu naomba nisikilize. Ndio mama. Na kitu yani kizito au chepesi. Kitu changu ninachoambia mimi niko pale pale. Kama kipi? Siri muhimu sana. Manake hii siri tukiivujisha, mama yangu mambo yote yatakuwa yameharibika wanangu. Mimi sasa hivi mwenzenu niko kwenye lengo la kufanikiwa na maisha. Huyo Kitali mwenyewe yuko wapi? Au yuko nani? Au tugaini? Ah. Niko tugaini. Babangu niko chini ya miguu jamani. Ya mambo yasiokuwa yameshafikia stage hii jamani. Kitali! Kitali! Muda unaenda. Hebu njoo. Hebu tuache. Yare. Inakwaje? Oh. Hey. Kila kitu bien. Yeah, fresh. Mzoka sana. Mule mama. Sasa. Mule baba. Nakutakia. Kila la. Mimi natakia kila heri. Sidi kutombea dua. Haina tabu. Kombe. Babu ndo nenda huko baba. Siri mwanangu. Yaani usiumbe siri. Babangu utajiri huu? Utajiri huu baba. Kwa hiyo usiri au siri? Siri. Haina namna. Utajiri huu baba. Kwa hiyo usiri au siri? Siri. Haina namna. Papa mambo vipi? Mambo barida. Wewe poa? Mzuka tu sana. Mimi inaitwa Symposium. Ni musician kutoka Congo. Lakini nimekuja hapa nimetembea sana nikipika mashosemu tofauti kidogo kidogo. Nimekuja hapa kwa kutafuta teja. Mimi natafuta teja, ninauza album yangu. Ninauza albumu yangu hii hapa, natafuta teja. Kwa hiyo patro suka sana mbongo na tigila ACD. Teja ndo mimi hapa. Shere, yani sikiliza. Information nzima nini nishapewa. Na katika dream zangu mimi, katika maisha yangu, yani naweza nikasema kwamba Mungu ndo ametimiza yale malengo yangu. Kwanza namshukuru Mungu kwa yote, pia nakushukuru na mshana ile bwana.
cha msingi cha kufanya kwanza. Siwezi mimi kwenda Brazili bila ya wewe kwanza tujue hela tunafikia wapi, tunafikia kwa nani, tutaishi vipi. Mimi natafuta natafuta teja bosi anipe hela. Makuta anampatia namuzia album. Unajua kuna kama nyimbo moja ni kazi nzuri kweli. Kuna nyimbo moja kama nimemwambia tajiri moja hivi. Yeba mote maya moto yoti kango na danze. Purtato yokana kato kobo ya natesha me. Sikiliza. Mendo teja unafonona niko na kilemba hapa. Afu niko na plaster na makeup na bonge la koti, ukiniona unajua huyu mteja kweli. Shana lakini wakaniambiaje wale ndugu zako wale? Kwamba bwana tunaenda kupiga passport size. Tumeenda migration huko. Umeshaelewa? Safari tukijua kwamba ndege tuna leo, si ndio? Sasa mimi kabla sijanisikilize kwanza, kabla mimi sijaondoka, nige milioni 50 kwanza kwa ajili ya familia. Mimi na familia blaze, familia bonge na familia uko umetanuka tano. Mimi nataka milioni 20, kazi yangu milioni 20. Ukiko take sango hiyo mugu. Sasa ukiko take na pesa na 20 milioni. So pesa na 20 milioni ukiko take sango hiyo mugu. Basi sikia, nige milioni 5. Hata ngana tuzoe kwa natia, tuzoe kwa penalty. Anaona joto, hata sielewi joto hili limetokea wapi jamani. Yana nivuruga babu. Mtango penanga na huko brand yote ya Zamark. Bro, nisikilize, usinichanganye, tusichanganyane. Wewe ni mwanamuziki musician. Si ndio? Labda mimi nitakuwa nimeelewa vibaya. Unauza albamu. Unatafuta teja. Wewe ndio umuuzie. Yaani kwa maana ya kwamba wewe umeleta kwangu unilete. Wewe unipe bosi. Kweli wewe bosi? Ha? Bosi, patron. Wewe zana mbongo na tiki la ICD. ICD, kuna nyimbo zako. Ndio. Unauza. Unamtafuta teja, yani bosi. Bosi. Umuuzie huyo bosi ndo akupe milioni 20. 20. Kwa maana kwamba yani wewe umekuja hapa kwa ajili yangu mimi unipe ICD, si ndio? Wewe ni bosi. Alafu mimi nitoe milioni 20 nikupe. Kwa nini tatizo tatizo nini? Mimi nataka bosi anipe hela na muzia. Nampa na zote kisa. Nishakuelewa vizuri. Kwenye hii kesi wewe uhusiki hata kidogo. Sikujui au nijui. Au unanijua mimi? Mimi na wewe hamna. Hamna kuelewana. Wangu kwa kona mtu wa maana, rafiki yangu, niko najua bonge la mtu ambaye ana feeling, ana understanding maisha. Kumbe na wewe boya vile vile. Sasa sikiliza, nikishuka kwenye gari, washa gari yako, ondoka, sitaki lawama. Ninachowafanyia wale sitaki ukione. Yaani binadamu kwa kupotezeana muda. That's crazy. Haina. Katika watu matajiri. Ndiyo. Yule jamaa naye ni tajiri. Tajiri. Ukisema watu wenye mahela naye jamaa na mahela yumo. Umenisawa vizuri. Sasa kila kitu kipopo. Kipopoa. Kasema safari ya kwenda Brazil leo saa 10. Naruka. Ae Mungu. Achie Mungu. Mumora we. Naona raha. Sasa. Unajua, hakuna kitu ambacho yule mkongo kimemuuma na kumstajabisha kama kuniona mimi natumia simu hii. Kaniona na simu hii kadharau. Lazima. Hana hela yule. Kanishusha.
Lazima. Wewe ndio mteja, wewe ndio mteja. Mteja iko tumia simu hii. Mbona kazi? Demokrasia ya Kongo. Sasa? Amesema hivi. Kwa sababu yule jamaa ana masimu, kaja na masimu hivi. Bwana wewe. Simu moja kubwa hili. Kama sabufa. Simu ina color collection, simu ina distributor. Uma? Na lina mpaka radio call. Simu ina carbon dioxide. Aye. Watu wana hela jamani. Watu wana hela jamani. Sasa simu zenu sikuwa. Kasema nichukue simu zile. Wewe tutoe simu zetu. Eh, si ndio hizi hazitaki hizi. Hii hapa babangu. Hii hapa mimi kaka Kitale, mimi yangu hii hapa kaka Kitale. Mbe hii hapa. Nokia. Simu yako sasa. Inarudi lakini ndio kienda. Yaani hii simu sikia. Yaani yeye anachokitaka hizi ninachukua sio. Mama ndio ofisi yangu. Yeye anaondoka nazo. Sasa. Sisi tunapata mtu. Ananipa simu pale na waletea. Hapo hapo sawa. Anaona jamaa na mimi. Ile gani? Dua langu ile. 500. Ela kitamu. Hii anani? Ya kwangu mimi hapa. Hii bei gani? 400,500 hiyo. 900,500. Hii anani? Hiyo alinulia mama hiyo 200,000 kasema. 200,000. Na hii ya kwako? Ah, hii bei yake kidogo iko juu 200,500. Kitale. Eh, Mungu we. Mungu atusaidia jamani. Ah. Sasa tusikilizane basi. Eh, kaka. Unasikia? Kiukweli mmenipotezea Mungu. Da. Sana baba. Nimepotezea muda kweli kabisa. Katika swala zima la kufuatilia pasipoti, mmenichangisha bei gani? Hivyo kama 100,000. Umechangia 100,000. Ndio baba. Sasa ninachokisema, katika ile 100,000, ukijumlisha na hizi simu zenu, na jumla kunipotezea muda. Nitakuwa nimejilipa. Eh baba wewe. Wewe blow bwana. Anza wewe baba, wewe baba. Ah, jiangalie bwana. Bwana gari inaondoka. Eh, inaondoka. Mimi sasa bwana, sasa hapa kwenye nguo. Sasa mimi nimetumia gharama, nimekopa mimi hela kwa watu. Mimi zaabu zangu jamaa. Ah, mtaniweka wapi? Gari. Nasemaje? Ninyi mniambie tu mkataba tumeshaingia. Ah. Tumeelewana? Nini sasa? Ah. Sasa nalaumiana vipi sasa?